Felix Odiwor almaarufu kama Jalango ameweza kushinda tikiti ya chama cha ODM katika eneo bunge la Langata na kura 3422. Karibu, hii ni TLG Media Kenya, kituo number 1 kutoka jijini Nairobi ambacho kinakupa habari ambazo zinasagea kwenye ulingo zote kisiasa, burudani, kimchezo na hata zile za kibiashara. Kwenye ulingo wa kisiasa ni taarifa kuhusu waniaji ama kura za mchujo kwenye chama cha ODM katika maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi. Na Langata ni mojepo ya eneo bunge ambalo lilikuwa linatazamiwa zaidi, na uchaguzi huo ulifanyika ambapo kulikuwa na zaidi ya wawaniaji 6. Number 1 ameibuka ni Jalango Felix Odiwor, ambapo number 1 alipata kura 3422 akifuatiwa pamoja na rival aliwa kwake karibu kabisa Oscar Omoke ambaye amepata kura 1612, na akisha baadaye number 3 aliweza kupata kura 197, number 4 akapata 146, number 5 alipata 138, na wa mwisho number 6 akapata 121. Kwa hivyo ni dhahiri wazi kwamba Jalango ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM kwenye uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. Ameenda pale kwenye mtandao wake wa kijamii na akawashukuru wote wa aliyompigia. Kwa hivyo basi sasa atakuja kumenyana na ule wa chama cha UDA ambaye ni Nixon Korilla Generali, of course mbunge wa sasa wa Langata. Kutoka hapa TLG Media tunamtakia Jalango kila laheri, na taarifa zaidi tutakuja kukufahamisha baadaye alichokisema Jalango baada ya hii video. Hakikisha una subscribe, manake baada ya hii video nitakuwa nakueleza alichokisema Jalango baada ya kushinda. Let's meet to the next video, please subscribe.